Zifuatazo ni dalili za mimba ya mapacha. Dalili namba moja ni kuongezeka kwa uzito kwa haraka. Wanawake wengi wenye mimba ya mapacha hupata uzito haraka zaidi kuliko wale wenye mimba ya mtoto mmoja. Hii ni kutokana na ukubwa wa tumbo kufuatia ukuaji wa watoto wawili. Watoto wanapokuwa tumboni, wanapokuwa, mwanamke atahisi uzito haraka sana. Ndani ya miezi miwili, mwezi mmoja, anahisi uzito kwa sababu ya watoto wawili. Dalili ya mimba ya mapacha, dalili namba mbili, ni uvivu na uchovu mkubwa. Kwa kuwa mwili unahitaji nguvu nyingi kuzalisha watoto wawili, wanawake wenye mimba ya mapacha wanaweza kuhisi uchovu mkubwa zaidi kuliko wale wenye mimba ya mtoto mmoja. Dalili namba tatu ni kichefuchefu cha mara kwa mara. Mara nyingi wanawake wenye mimba ya mapacha hupata kichefuchefu kikali zaidi kuliko wale wenye mimba ya mtoto mmoja. Hii ni kutoka na kiwango kikubwa cha homoni za uzazi zinazozalishwa mwilini kipindi cha mwanamke anapokuwa ana ujauzito wa mapacha. Dalili namba nne ni kuongezeka kwa hamu ya kula. Baadhi ya wanawake wanaweza kuona kwamba wanahisi njaa sana na wanataka kula mara kwa mara kuliko kawaida. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa kiasi cha chakula kinachohitajika ndani ya mwili, ambapo kwamba wanakuwa wanataka watoto pia kula, kwa sababu mwanamke anapokula chakula kinapoingia ndani ya mwili kinapitiliza mpaka kwa watoto. Hivyo wanawake wenye mimba mapacha huwa wanahitaji chakula mara kwa mara. Na dalili ya mimba ya mapacha, dalili namba tano, ni mabadiliko katika hisia za harufu. Wanawake wenye mimba ya mapacha wanaweza kuwa na hisia kali za harufu na kubadilika kwa ile hali ya kuzihisi harufu. Baadhi ya wanawake wataanza kuchukia harufu fulani kutokana na kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana cha homoni za uzazi kipindi hiki cha mimba ya mapacha. Dalili namba sita ni kuvimba kwa matiti. Matiti yanaweza kuvimba na kubadilika mapema kabisa kuliko hali ya kawaida. Kwa sababu mwanamke anapokuwa na mimba mapacha, kiwango kikubwa cha homoni kinazalishwa katika mwili wake, ambapo hali hii hufanya mabadiliko ya mwili kuonekana mapema sana, ikiwemo kubadilika kwa matiti kuanza kuuma, kuwasha na kuvimba, ambapo hali hii mwanamke ataiona mapema kabisa katika mimba za mapacha. Na hizo ndio dalili za mimba mapacha. Na kama ni mgeni katika channel yetu, hakisha umegusa maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe, ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu, hakisha umegusa moja video hizi kuendelea kujifunza zaidi. Asante.